Turejee hapa Nairobi ambapo zaidi ya wagombea 300 wanaotafuta kuwania viti tofauti katika uchaguzi mkuu kama wagombea huru wamelalamikia hatua ya tume ya uchaguzi kuwafungia nje licha ya kuidhinishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa. Wanasiasa hao waliokita kambi nje ya ofisi ya IEBC wameitaka tume hiyo kupokea vyeti vyao, la sivyo waelekee mahakamani. Gatete Njoroge ana taarifa zaidi. Siku tatu baada ya tarehe ya mwisho ya wagombea huru kuwasilisha vyeti vya kuidhinishwa kama wawaniaji kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka, baadhi yao wamekita kambi nje ya afisi hizi wakitaka IEBC kupokea vyeti vyao. Kulingana nao, tume hiyo ilifunga milango kabla ya saa 6 usiku wa tarehe 2 wakati ambapo walifika kuwasilisha vyeti vyao. Delay ni regional political parties walikuwa wameshatupatia makaratasi na walifanya kazi paka saa 6. Issue ni moja, wakati tulifika hapa saa 3 hao walikuwa wameshafunga. So IEBC wangekuwa watu wazuri, wangesema wacha tulete list ya wale watu wenye walikuwa registered by May tarehe 2. Waitishe hiyo majina na waweke hapa kwa list ya IEBC. Ilienda huko wakati walifungua on 20th April, nika apply, wakanipatia interim certificate, wakati huo huo tuka print. So wakati mimi nilikuja kuchukua certificate, my certificate was missing. I had to wait. They printed for me yesterday. So niipeleke wapi? Nakuja hapa IEBC wanasema ati the deadline atilipita. I don't have to come on the first day or the last day, as long as I'm within that period. So the bone of contention is the period within the holidays. You understand? There was never communication. Wawaniaji hao wakisema hawana budi ila kuelekea mahakamani baada ya IEBC kudinda kuchukua vyeti vyao. Tumeenda kotini, wacha tupate court order, no consentment of independent candidates. Paka sisi wote tuingizwe kwa system, ndio wafanye consentment. Lies hivyo, wacha tumalizie kotini. Wagombea hao wapatao 300, wana matumaini kuwa malalamishi yao yatasikizwa na kuamuliwa na mahakama kabla ya tarehe 13 mwezi huu, wakati ambapo IEBC inatarajiwa kuwa imechapisha majina ya wagombea huru. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.